Cape Town, Afrika Kusini, ambapo wamezika mabaki ya watu 63 wa asili, wakiwemo wanajamii wa Khoi na San, ambao ni miongoni mwa wakazi wa kale na wa mwanzo kabisa wa nchi hiyo. Mabaki hayo yalikuwa yamerejeshwa kutoka Ulaya. Rais Cyril Ramaphosa aliongoza hafla ya mazishi hayo yaliyofanyika katika mnara wa Kindali ulioko mkoa wa Northern Cape. Mabaki hayo ambayo yalichukuliwa wakati wa ukoloni na kuhifadhiwa katika makumbusho na taasisi mbalimbali za Ulaya yalizikwa baada ya mchakato wa miaka mingi wa kuyarejesha ulioshirikisha mamlaka za Afrika Kusini na taasisi za nje ya nchi. Miongoni mwa mabaki hayo kulikuwa na watu 6 waliorejeshwa kutoka Scotland, pamoja na mengine yaliyokuwa yamehifadhiwa kwa muda mrefu katika Iziko Museums of South Africa na kuwekwa kama maonesho tangu mwanzoni mwa karne ya 20. Wengi wao walifukuliwa kutoka makaburini bila hata idhini ya ndugu kati ya mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, katika kipindi ambacho mabaki ya watu wa asili yalikusanywa na kutumika katika kuhalalisha nadharia za kibaguzi. Ramaphosa alisema, ada ya mazishi yenye heshima ndiyo angalau tunachoweza kufanya kama serikali ya kidemokrasia kwa kuwatambua hawa ndugu na dada zetu waliokuwa wahanga wa historia chungu. Alieleza kuwa jamii za asili zilinyang'anywa ardhi zao na kukumbwa na ukatili na unyonyaji wakati wa ukoloni, akiongeza kuwa hata baada ya kifo hawakuachwa kwa amani. Mabaki yao yalifukuliwa kutoka makaburini na kuuzwa katika makumbusho na taasisi za tiba huko Ulaya. Mazishi haya ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa unaoongozwa na Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni, unaolenga kurejesha mabaki ya binadamu na mali za urithi zilizochukuliwa wakati wa koloni na ubaguzi wa rangi. Kurejeshwa kwa mababu wetu kwa jamii zao ni hatua muhimu ya kurekebisha madhara ya historia na kurejesha haki. Pia ni dhihirisho la falsafa ya Ubuntu, yani akimaanisha utu, inayotambua utu wetu wa pamoja. Leo wanaporejeshwa katika ardhi yao, tunarejesha heshima walioikosa wakati wa uhai wao na hata baada ya kifo. Walikuwa si watu wa kupuuzwa, walikuwa watu wetu, alisisitiza Ramaphosa. Ramaphosa alithibitisha tena dhamira ya Afrika Kusini ya kurejesha heshima kwa waathiriwa wa ukoloni na ubaguzi wa rangi, akibainisha kuwa katiba ya nchi hiyo inaitaka jamii kuponya majeraha ya zamani na kuendeleza haki ya kijamii. Wakati mabaki haya yamerudishwa, bado kuna mabaki mengi na vitu vingi sana vilivyochukuliwa na wakoloni na bado wanavishikilia, ikiwa ni kwa wazi ama kwa siri, kwa sababu zao mbalimbali. I can't think of a more important occasion like this one. Through this ceremony today, we are in many ways healing the wounds of the past so that we may have closure and build a memorial in the honor of the people we are reburying here today. But also to continue to establish a society in a country which is based on democratic values, social justice, and the respect for the fundamental human rights for all. When these remains were taken away, they were not just being taken away, they were being stolen. So a theft was committed here. They were being taken away without the consent of the families of all these people.